<applause> الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم warahmatu llahi taala wabarakatuh ndugu mtazamaji karibu katika kipindi chetu ambacho chasema kuna nini ndani ya ramadhani halaka iliyotangulia kipindi kiliyopita tulizungumza حديثي أبو من محمد صلى الله عليه وسلم، أنبع يوكي وأنبيا ما صحاب زاكي، أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك. تكايلزا عظيم موزي متكوفو موزي أم باو أناو أوتكوفو عندنا. mtume sallallahu llah wasallam atuoneshe tena mbele kwa kuwa ramadhani ni mubarakun inaobaraka ndani yake ni mwezi ambao ulobarikiwa mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake leo watu wengi sana zama zilizopita wasema watu kanu yaltamisuna ani lbaraka watu walikuwa wakitafuta baraka watu wa zama za nyuma lakini watu wa zama za sasa ambao ni sisi watu wa sasa yaltamisuna ani lkathra tunatafuta wengi mtu awe na mali nyingi awe na nyumba nyingi awe na mashamba mengi lakini baraka hakuna na watu wa zamani alikuwa kile kichache wanachokipata hicho hicho ndio wanakitumia na hicho hicho ndio kinao baraka ndani yake walikuwa wakitafuta baraka zaidi kuliko kutafuta alkathra mwezi wa ramadhani ni mubarakon unao baraka baraka ni nini pengine watu mara nyingi husikia habari ya baraka baraka fulani ana baraka mahali fulani kuna baraka ukienda msikiti fulani kuna baraka hata beitullah alharam pia ni mubarak ina baraka je baraka ni nini paka watu pia katika majina kunao watu waitwa baraka je baraka yenyewe ni nini asema mafuhumu ya baraka ni thubutu lkheiri lilahiyi fishei ni kuthubutu kukaa kudumu kheri ambayo aliyoitaka mwenyezimgu subhanahu wataala katika kitu kama kile watutlaku ala nnamai wa ziyada baraka huwa imefanya mutlak kila kitu chenye kuzidi na chenye kuongezeka baraka ni kitu cha kuongezeka mwenyezimngu huwaiwongeza kile kitu fainaha idha halat fi qalilin katharatu baraka ikiingia katika kitu kidogo hufanya kile kitu kikawa kingi wa idha halat fi kathirin nafaa na ikiingia katika kitu kingi basi kile kitu hunufaisha wale watu ala sabili lmithal mtume sala llahu alaihi wasalama ametuhusia tule kwa pamoja akasema kule kula kwa pamoja ni chakula ambacho chapendekeza zaidi kwa mwenyezimngu subhanahu wa taala ma kathurat aalaihi laidi ni chenye mikono mingi huyule ameweka mkono wake katika sahani na yule ameweka mkono wake na yule ameweka mkono wake na yule ameweka mkono wake kisha akatuhusia mtume sallallahu alaihi wasallam tufuate mpaka ile tembe ya mwisho ya mchele au ya chakula kile kiliyoko katika sahani kwa nini asema kwa sababu hamujui katika tembe gani fi ayihim albaraka katika tembe gani zile ziliyoko pale inao baraka kwahiyo watu kule kula wengi katika sahani kuna baraka ambao yapatikana kule kuingiza mikono mengi katika ile sahani kama ile ili tembe zile ziliyoko katika sahani zinabarikiwa ndio utaona mara nyingi watu wakila kwa pamoja chakula kichache kinakuwa kingi taamulithneini kafithalatha wataamu thalatha, thalatha kafi larbaa basi uendelee na hini hadithi chakula cha watu wawili cha watosha watatu wakiwa watakula pamoja kwa sababu kuna baraka ndani yake na cha watatu chaweza kula watu wanne sababu kina baraka yake baraka aweza kupewa mtu akanyimwa mwingine mmoja akapewa mwingine aweza kunyimwa aweza kuona ndani ya familia baba ana watoto wengi lakini katika wale watoto wengi waliokuweko mmoja wao akawa ndio ana baraka kuliko wale wengine ambo kwamba waliokuwa pale yule ndio akawa atawashika wazazi wake atawasaidia atakuwa ame, ana ruhma na wao atakuwa ndio awazalie wajukuu mbali na wale wengine waliokuweko wasifanye yote katika haya kwa sababu amepata baraka na baraka yaingia katika vitu vingi sana baraka iliokuwa mzuri sana ni baraka ambao mtu atakaoipata katika wakati wake kwa sababu wakati ni kitu thamani wakati wako ukiingia baraka basi umepata kitu thamani sana kwa sababu waweza kufanya mambo mengi ambayo hawezi kuyafanya mtu mwingine twakumbuka ustadhi wetu alimamu rahil asaid muhammad atuambia nairobi kila kitu chake kizuri kila kitu chake chapendeza isipokuwa wamekosa kitu kimoja tu baraka ya wakati hakuna wametolewa baraka ya wakati ukifuata shughuli yako moja nairobi ni moja tu utamaliza kwenye jam utamaliza wakati wako wote ukirudi ukipata tu kufika katika kile kitu chako haja yako itakuwa ni mwenye kurudi nyumbani, wakati umemalizika. Lakini, hufuati, kazi mbili kwa mara moja kwa sababu baraka ya wakati umekosekana baraka ya wakati mtu akiipata utaona tajidu waktahu mamura utapata wakati wake umeamirika bitaa umeamirika na taa yuwamtie mwenyezimgu yuwafanye taa za kila aina kisha ameamirika yule wakati wake kwa taa na kunufaika anufaisha watu na yuwanufaika yeye mwenyewe wa kana saatu yawmihi na zile saa za wakati wake wasiku ya leo utaziona ni atwal ni ndefu zaidi min saati wa ayami nnasi aladiya kuliko saa na nyakati za watu wengine ambao kwamba ni watu wa kawaida saa zake utaziona zimeamirika na wakati wake umenufaika na umenufaisha watu unaotaa aweza kufanya vizuri aweza kufanya mambo kwa namna ya makini ndio iangalie ramadhani mtu aweza kuwa uko katika biashara mtu yule yule akasoma qurani mtu yule yule akaswali kwa jamaa swala zote tano mtu yule yule akatoa sadaka mtu yule wakti ule ule wa mchana akafanya mambo yake yote na biashara yake isianguke mwangalie dereva ambo kwamba iwasafiri enda na magari kila upande dereva kama yule ikiingia ramadhani dereva yule yuko katika lori na atasimama mahali kwenye msikiti ataswali na hatopoteza taimu ya kwenda kuteremsha mzigo na hatakuwa amepoteza taimi ya kusoma qurani atakuwa pia anasoma qurani na dereva yule yule atafuturu kwa wakati wake dereva yule yule atasimama kiamu leili dereva yule yule haya yote yatoaa yafanyika kwa sababu shahrun mubarak mwezi wenyewe wa ramadhani unao baraka yake umepata baraka ambayo kwamba ya alilahi yatoka kwa mola subhanahu wataala na ndio taona watu hawasumbuki katika riski zikifika siku za ramadhani hawapati taabu ya riski kwa sababu baraka ziko nyingi sana mwenyezimngu subhanahu wataala asema walau al-qura amanu wattaqu la lafatahna alaihim barakatin min wal waalardhi lau watu katika miji au vijiji wakamwamini mwenyezimngu sawasawa wakafanya taa vizuri basi tutawafungulia baraka kutoka mbinguni zitateremka na kutoka katika ardhi zitatoka kwa sababu ya yale ambao wanaoyafanya mazuri ya mwenyezimngu subhanahu wataala na hili kwa sababu ramadhani Mungu ametupa baraka ya ramadhani katika nyakati zake na sisi tukazitumia vizuri nyakati kama zile katika kumwabudu Mungu subhanahu wataala ndio maana utaona baraka ya ramadhani hakuna mwezi wenye baraka ya rizki na mambo yote mazuri kama ramadhani kwa sababu mwezi wenyewe ni mubarakun mwezi wenyewe unao baraka kwayo tutafuteni baraka kama walivyokuwa wakitafuta baraka masahaba wa mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam masahaba wa mtume walikuwa wakitafuta baraka kwa namna yeyote kwa sababu wajua wakipata baraka wamepata kila kitu baraka zenyewe wakizitafuta kwa wa wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakitokua watoto wao wakiwapelekea wakimpelekea mtume salallahaliwasalam wakimombea ya rasulullah watoto wetu hawa tumekuletea mtume sala llahale wasalam fayuhannikuhum mtume huwafunguza kanwa akatafuna tende kisha akampa yule mtoto ile tende ile alioitafuna na yeye akawa atatia mdomoni kwake kisha wayubariku alayhim mtume alikiwaombea baraka wale watoto kisahaba wakiinukia wana baraka ya mtume sallallahu alhi wasalam wenyewe mababa zao walikuwa wakimwotea mtume salalaualhi wasalama akitawadha mtume na wao huteka yale maji yaliyoko yanaoanguka katika udhu wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakijipaka katika nyuso zao na katika mikono yao ili wapate baraka ya mtume sala alaihi wasallam kwa sababu walikuwa wajua tukipata baraka tumepata kila kitu abu saidi al khudri alipokuwa ameishi katika madina kwa muda mrefu katika madina ikafika wakati akasema wacha nihame nende zangu mahala pengine sahaba mmoja akamkataza akamwambia la usihame madina kwanini unataka kuhama madina kasema madina kuna homa kuna ugonjwa saingine hutokea katika madina ambao uliokuwa mkali sana kwa hiyo nataka kuondoka angalau nibadilishe wedha kwa lugha ya sasa nataka nibadilishe hewa niende katika hewa nyingine niangalie Yule sahaba alimwambia abu saidi lhudri maneno, Sa maneno nimemmsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja akiomba dua mtume na katika dua aliyoomba aliomba dua kwa watu wanaokaa madina na madina yenyewe akasema allahumma barik lana fi swaina wa muddina e mola tubarikie katika pishi yetu katika hapa madina ya chakula tubarikie katika kibaba chetu cha chakula wajal maalbarakati barakataini kisha jaalia katika kila baraka jaalia baraka mara mbili iwe barakataini iwe baraka mara mbili yule sahaba alipomwambia abu Sa'id al maneno kama haya dua kama hii ni mtume kuwa mtume ameomba dua ya kuwa tupate baraka katika madina akasema la na mimi siondoki tena katika madina natafuta hii baraka ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwahyo masahaba walikuwa na pupa katika kuipata baraka na kutafuta baraka kwahyo na sisi katika ramadhani ni shahrun mubarak ni mwezi ambao kwamba uliobarikiwa baraka yake iko wapi iko katika kumtwei mola subhanahu wataala kila tukifanya mazuri kila tukimtii mola subhanahu wataala wakati wetu takuwa tumeutumia vizuri na unapata barka wakati kama ule na ndio baraka inaingia katika chakula baraka inaingia katika Ma, ma, watoto baraka inaingia katika mavazi baraka inaingia katika mji wote kwa jumla Mungu anatufungulia kwa sababu ya kule Mwenyezi Mungu na kufanya yale anayoyataka mola Kwa hiyo tuitafuteni na sisi baraka katika ramadhani kwa sababu mwezi wenyewe ni shahrun adhimun mubarak ni mwezi ambao kwamba ulokuwa mtukufu na ni mwezi wenye baraka mwezi ambao kwamba uliobarikiwa tumwombe mola na sisi atupe baraka za mwezi kama hunu wa ramadhani tubarikiwe katika nyakati zetu katika kuyafanya mazuri ayapendao wa mwenyezimgu wassalamu alaikum warahmatullahi taala